Mpendwa mtazamaji, karibu katika channel ya JovTV. Leo katika historia tutamzungumzia judge mashuhuri nchini Uingereza aliyeitwa Lord Denning. Lord Denning alizaliwa tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 1899 huko Hampshire, Uingereza na kufariki tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 1999 huko Winchester, Uingereza. Lord Denning alizaliwa katika familia ya kawaida ambapo babake Charles Denning alikuwa ni mchuuzi na mama yake Clara Denning alikuwa ni mwalimu. Lord Denning atakumbukwa katika tasnia ya sheria nchini Uingereza na ulimwengu kwa ujumla kutokana na kesi mbalimbali alizoamua wakati wa kipindi cha uhai wake. Yafuatayo ni mambo matano ambayo pengine hukuyajua kuhusu judge mashuhuri nchini Uingereza. Namba moja, Lord Denning alikuwa mwanahisabati aliyegeuka lulu katika sheria. Lord Denning alibobea katika masuala ya hesabu ambapo alisomea katika chuo cha Mtakatifu Magdalena Oxford na kufaulu vizuri somo la hesabu. Baada ya kumaliza masomo yake ya hesabu, alienda kuishi katika chuo cha Winchester nchini Uingereza kabla ya kuamua kurudi katika chuo cha Mtakatifu Magdalena kusoma tasnia ya sheria. Namba mbili, Lord Denning alifariki akiwa na miaka 100. Namba tatu, Lord Denning alizaa mtoto mmoja tu. Lord Denning katika maisha yake hapa duniani alibahatika kupata mtoto mmoja aliyejulikana kwa jina la Robert Gordon Denning ambaye alizaliwa mwaka 1938. Robert Gordon Denning alibobea katika tasnia ya kemia. Namba 4, Lord Denning alioa wake wawili. Lord Denning katika maisha yake ya ndoa alibahatika kupata wanawake wawili. Mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Mary Harvey ambaye alimuoa mwaka 1932 na kufariki mwaka 1941. Pia baada ya mke wake Mary kufariki akamuoa mke wa pili aliyekuwa anaitwa Joan Stuart ambaye alimuoa mwaka 1945 na kufariki mwaka 1962. Namba 5, majina halisi ya Lord Denning. Wengi wetu tunamfahamu kwa jina la Lord Denning, lakini jina lake kamili la ubatizo anaitwa Alfred Thompson Barlow Denning. Hayo ni mambo matano ambayo pengine usijua kuhusu Lord Denning. Asante kwa kutazama channel yangu, na tafadhali endelea kufuatilia channel yangu kwa mambo mazuri na mengi yanayokuja. Pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yangu. Asante.